Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo watazamaji ninawakaribisha katika hii kipindi ya neno. Kwa majina ninaitwa Lilian Kafwa kutoka katika kanisa la KAG Adongosi. Mungu awabariki sana na ningeomba tuweze kuamini tuombe kwa ajili ya neno. Baba mpenzi, katika jina la Yesu Kristu tunakurudishia shukrani kwa ajili ya siku ya leo, maana umeiandaa kwa utukufu wa jina lako. Kila msikilizaji atakayesikia neno hili Baba, na wacha na ikapate nafasi ndani ya moyo wake, wacha ikamuinue, wacha ikamutukuze, na wacha Baba hata hili neno likapate kukutukuza jina lako. Asante kwa ajili ya maisha yangu, ukanitumie tu kama chombo ambacho unachokitumia kuweza kuleta neno lako. Kwa jina la Yesu Kristu tunaomba tukiamini, amen. Na tufungue katika Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo mlango 41 mstari wa 31 hadi 43. Ningependa kuzungumzia kwamba katika shida zako ama hali ambayo unapitia, Mungu anajitukuza, Mungu anajionesha. Tunapoenda kuisoma katika lugha ya Kiswahili: Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya vitani nzuri na kumtia mkufu na dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia huyu mtu anaitwa Yusufu. Yusufu mama yake anaitwa Raheli na baba yake anaitwa Yakobo. Katika familia ya kina Yusufu, Yusufu ndiye aliyekuwa mwana ambaye alipendwa sana na baba yake. Biblia inaniambia kwamba Raheli alikuwa tasa. Alikuwa amekaa kwa muda sana kabla hajashika mimba. Lakini kuna siku moja Mungu akamkumbuka Raheli, na Raheli aliposhika mimba akamzaa Yusufu. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati Raheli alipomzaa Yusufu, Raheli alimpatia jina Yusufu, maana yake Bwana ameondoa aibu yangu. Maana nyingine tena ya Yusufu ni kwamba Mungu ameniongezea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alipendwa sana na baba yake. Biblia inasema Raheli alipozaa ndugu yake Benjamin, alikuja akafa, naye Yakobo akabaki na watoto wawili katika tumbo la ya Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yusufu alikuwa anafanya mapenzi ya baba yake Yakobo, na Yakobo alikuwa anamtengenezea mavazi mazuri, na hiyo ndo sababu ikafika mahali ndugu zake Yusufu wakaanza kumchukia. Ndugu zake hawakumpenda, na kuzidisha kitu cha kumchukia sana Yusufu, Biblia inasema Mungu akawa anamuonesha Yusufu maono. Kila mara Yusufu akiwa analala, Yusufu alikuwa anaona maono, analala anaota ndoto ya kwamba mizoga zimemuinamia. Wakiwa shambani wamepunga, wamevuna mimea zao, wameziweka pamoja magunia. Biblia inasema Yusufu akawaambia wazazi wake pamoja na ndugu zake kwamba, tazama, tulikuwa tunazoa mimea, lakini gunia zenyu zote zikaninamia. Hapo ndugu zake wakaweza kukua na ile roho ya kumchukia, na wakamchukia sana. Siku moja ambayo ilifanya ikawa akachukizwa sana, Biblia inasema Yusufu akaota ya kwamba palikuwa na nyota, nao nyota wao walikuwa wengi, na nyota wengine wote wakasujudia nyota ya Yusufu. Na hapo mpaka Yakobo mwenyewe akaanza kujiuliza, akamuuliza, kwani unamaanisha wewe Yusufu, mimi na jamii yetu na mandugu zako wote tutakuinamia? Bwana Yesu asifiwe.
Ikawa siku moja baba yao Yusufu akamtuma Yusufu awapelekee ndugu zake chakula. Alipokuwa anawapelekea ndugu zake wakamwambia wakasemezana, tazama muotaji anakuja. Tazama muotaji ambaye anaota kila mara kwamba tutamuinamia anakuja. Wakapanga jinsi ya kumwangamiza Yusufu. Ninazungumzia kwamba kutokana na hali ya shida na mambo ambayo unapitia, Mungu anajitukuza. Mungu anatukuza jina lake. Yusufu alikuwa anatembea anapelekea ndugu zake chakula, lakini kila ambacho walikuwa wanapanga kinyume ya maisha yake, walikuwa wanapanga kumuua, walikuwa wanapanga kumwangamiza. Mwisho wa Yusufu ilikuwa inaonekana imefika. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia ya kwamba walipofika, hata kabla hawajakula, walimchukua Yusufu wakataka kumwangamiza. Lakini kwa sababu nyota ya Yusufu ilikuwa lazima iangaze, makusudi ya Mungu juu ya maisha ya Yusufu ilikuwa lazima yatimie. Biblia inasema Mungu akamguza mmoja, akasema badala ya sisi tumuue, wacha tumtupe katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasababisha hali ili wewe ukaweze kuokolewa. Shimo ikapatikana, Yusufu akatupwa. Baada ya kutupwa pale ndani, ndio sababu sasa wanachukua chakula wanaanza kukula. Wakiwa wanakula, Biblia inasema wakaona mabinyani wanapita, wakasema badala ya sisi tumuue ndugu yetu na damu yake ikuwe juu yetu, tumtoe na tuweze kumuuza. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtoa pale ndani, wakaweza kuuza Yusufu. Hawakujua ya kwamba wanachukua Yusufu wanampeleka katika baraka zake. Hawakujua ya kwamba wanachukua Yusufu wanampeleka mahali siku moja watakuja ili waweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya kumupeleka kumuuza, wakaenda nao pia, wakaenda wakadanganya baba yao jinsi Yusufu amewezwa kuuawa na mnyama. Lakini makusudi ya Mungu, kwa sababu mkono ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu, wale walipomchukua wakaenda pia wakamuuza katika nyumba ya Farao. Na Yusufu alipofika pale katika nyumba ya Farao, mkono ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu. Biblia inasema Yusufu akafika pale, akawekwa kwa katika nyumba ya mfalme Farao. Pale alikuwa akifanya kazi vizuri. Biblia inasema hata mke wa Farao akapendezwa na yeye. Lakini kwa sababu maono yako lazima itimie, Mungu usababisha hali. Mungu anasababisha hali kupate, anasababisha mambo ya kupate, anasababisha vituko vikupate ili utukufu iweze kumrudia. Ndugu yangu, dada yangu, Farao, mke wa Farao akaanza kumtamani Yusufu, akamtamani Yusufu, akataka lala na Yusufu. Lakini Biblia inasema Yusufu akashikilia neno, akashikilia nani kwa kila jambo. Haijalishi unapitia jambo gani, shikilia neno. Yusufu akashikilia neno, na Yusufu aliposhikilia neno akaamua kutoroka dhambi. Mke wa Farao akasema hapana, lazima malengo yangu yatimie. Haikuwa tu ni mke wa Farao, ilikuwa ni shetani ana malengo mabaya ya kuangamiza ndoto ya Yusufu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na Yusufu, akaweza kumtetea Yusufu. Biblia inasema Yusufu alichomoka akatoroka kaenda na mke wa Farao, akatoka akasema ya kwamba Yusufu alikuwa ananishika by force. Hapo tena Yusufu amejikuta kwa shida. Tena Yusufu amechukuliwa akatupwa tena gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipotupwa gerezani, pale Yusufu yuko katika gerezani, amekuwa mfungwa sasa. Anapitia magumu, anapitia hali ngumu. Lakini Biblia inasema katika kitabu ya Kutoka, katika kitabu ya Kutoka Biblia inasema ya kwamba, katika kitabu ya Mwanzo Biblia inasema ya kwamba pale gerezani Mungu akamguza mtumishi wake ambaye alikuwa anasimamia gereza, akachukua mamlaka yote ya gereza akawachia Yusufu, akachukua wafungwa wote akaweka chini ya Yusufu. Yusufu amepelekwa gerezani, lakini kwa sababu makusudi ya Mungu lazima yatendeke, Yusufu tena amekuwa mkubwa wa wale wafungwa. Mungu anasababisha hali ili aweze kujitukuza katika maisha yako. Mungu anasababisha jambo lifanyike ili maisha yako ikaweze kuinulika. Mungu anasababisha jambo. Yusufu hakuanza kulalamika.
Yusufu hangeweza kujitetea mbele ya mfalme. Amwambia mfalme kusema kweli, mimi sijalala na mke wako. Hangeweza. Yusufu hangeweza pia kujitetea mbele ya ndugu zake. Hangeweza kuambia tafadhali muniache, kwa sababu hata hivyo Yusufu alikuwa ndio mdogo. Hangeweza kujitetea. Yusufu alinyamaza kimya na Mungu akaweza kumpigania. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akiwa gerezani pale, kwa sababu maono ya Mungu lazima yatimie, Mungu hutumia hali yote, hali iliyo mbaya ama nzuri, ili makusudi yake kwa maisha yako yatimie. Biblia inasema akiwa pale gerezani Yusufu, watu wakaanza kuota. Mfungwa wa kwanza akaota, mfungwa wa pili akaota. Wanalipokuwa wakiota, wanaletea mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu anaweza kuambia maana ya ndoto ambayo wameota. Wakiwa wanaendelea kuota, wanaota, Yusufu anawapatia maana yake. Na kila maana ambayo Yusufu anapeana, Biblia inasema inatimia. Haleluya. Biblia inasema ilikuwa inatimia. Na mwisho wake, kwa sababu Mungu anaitwa Mungu, Farao pia akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, Biblia inasema ilimsumbua Farao. Ili msumbua Farao hangeweza kutulia. Wakaita watu wa matabaka mbalimbali, wakaita wasomi wa Misri, wakaita magician wa Misri, hata wachawi wa Misri waliitwa ili waweze kutafsiri maana ya ndoto ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasababisha jambo ili mfalme aweze kukutafuta. Mungu anasababisha hali ili matokeo ya baraka yako ikaweze kuonekana. Mfalme anaota ndoto. Hii ndoto inasababisha kila mahali hakuna amani. Watu walikuwa wanatembea vijijini, wanaulizana, mumesikia ya kwamba mfalme ameota ndoto? Mfalme ameota ndoto na anataka hii ndoto waweze kutafsiri. Amekuwa mkali mpaka ameamua kwamba mtu awa magician wasiposema maana ya ndoto, wote wanaenda kuangamizwa. Biblia inasema palikuwa na mmoja katika hiyo gereza ambaye aliota ndoto, na baada ya kuota ndoto akaambia Yusufu na ikatimia. Akaambia yule ambaye yuko karibu na mfalme, emda umwambie mfalme, kuna Mwisraeli pale ndani. Inaenda kufika wakati maadui yako watasema kuna Mwisraeli pale ndani. Kuna Mwisraeli ukimwendea ambaye ni mtoto wa Mungu, maisha yako haitabaki salama, haitabaki kihangaika, mambo yako yataweza kurekebika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipoenda wakamwambia mfalme, na mfalme yule ambaye alimtupa Yusufu katika gereza ni yule yule mfalme anayeamurisha tena Yusufu aletwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokucheka leo ni wale wale tena Mungu atawasababisha wakuje wakuheshimu. Haleluya. Wale wenye wanasema umefika mwisho, hao ndo Mungu atasababisha hataenda mbali. Mungu hatatumia mtu wa Mombasa, ama atumie mtu wa Uganda, ama amtumie mtu wa Kakamega. Mungu atatumia yule aliyekuwa karibu kukumaliza. Huyo ndo Mungu anatumia tu kuweza kubariki maisha yako. Biblia inasema mfalme akamrisha Yusufu aletwe aweze kutolewa pale gerezani. Alipotolewa pale gerezani akakuja, mfalme akasema ndoto yake, na Biblia inasema Yusufu akatafsiri ndoto. Baada ya kutafsiri ndoto, kile alichokisema mfalme akaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akawa na amani. Na ndipo tunasema katika hii kitabu, tunasoma kwamba mfalme akatoa pete yake, akavalisha Yusufu, akasema ya kwamba nimekupea mamlaka juu ya kila jambo, isipokuwa tu katika kiketi cha uongozi. Lakini katika kila jambo, hata ukisema wewe kuja, wewe rudi, mfalme ashampea Yusufu mamlaka. Yule ambaye anakumaliza leo, usife moyo. Huyo ndo Mungu anazungumzia ya kwamba atakuwa chanzo cha kukuinua maisha yako. Katika hali unayopitia ndiyo Mungu atatumia kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia pia, kuna mtu anaitwa Musa. Musa alikuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Musa alizaliwa wakati
wana wa Israeli walikuwa wanawawa. Musa alizaliwa wakati wana wa Israeli walikuwa wanaangamizwa, na mamake Musa alijaribu kuficha na akafika mahali akasema, hata kama nimejaribu kumuficha na imeshindikana, penye imefika ninamwenda kumweka mahali ya hatari. Ijalishi umefika mahali, kuna hali ingine inataka ufanye uamuzi mgumu, uamuzi ambao kila mtu atabaki anashangaa. Mamake Musa alifanya uamuzi ambayo hata mimi kama mama singefanya. Akachukua mtoto akampeleka kwenye bahari, bahari ambayo Farao anaua watoto wa Israeli akiwarusha pale. Biblia inasema hapo ndo mahali mama ya Musa alitangulia kumurusha. Badala amurushwe arushwe kama amekufa, mama ya Musa alichukua Musa akampeleka pale kabla hajakufa. Alimpeleka katika bahari penye kuna mamba, penye kuna vitu vya hatari, penye kuna vitu mbaya mbaya. Inamaanisha Mungu anatumia vitu zilizo ngumu sana ambaye mwanadamu hawezi amini. Anatumia hizo vitu za hatari ili wewe ukaweze kuinuliwa. Alitumia kitu ambacho ni cha hatari kumweka mtoto wake katika bahari, mahali watu wenye wamekufa wanarushwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli walikuwa wanapitia hali ngumu. Nina uhakika hiyo wakati kila mama ambaye alikuwa ni mjamzito hakuwa anatamani hata aweze kujifungua, hakuwa anatamani hata kusikia habari ya kusikia kwamba yuko in labor pain. Lakini kwa sababu ingekuwa imefika, alikuwa anajua kwamba huyu mtoto lazima atakufa. Lakini makusudi ya Mungu, kama nyota yako inaangaza, hata mchawi ajaribu kuua kiwango gani, hata mtu ajaribu kumaliza kiwango gani, Biblia inasema hakuna mtu anaweza kuwa nyota yako, hakuna mtu anaweza kumaliza nyota yako. Ni hali tu Mungu anaitumia, Mungu anatumia hiyo hali ili aweze kukuinua. Haufai kulalamika, haufai kulia, haufai kusema mimi ninawacha. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wachungaji wengi wameamua kuacha huduma. Leo hii viongozi wengi wameamua kuacha huduma. Wanasema chenye ninapitia kwa hii kanisa hata ni kigumu, sitaki. Umewachilia huduma kwa sababu ya kile unachopitia. Lakini kuna mtumishi wa Mungu hapa alipitia hali ngumu. Ndugu zake wenyewe walimuuza, lakini hakumwacha Mungu. Alihakikisha amebaki na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba na mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu hautakuacha. Katika kitabu ya Zaburi, Biblia inasema nyingi ni mateso ya mwenye haki, lakini Mungu anamkomboa kwa hayo yote. Hayo wewe haufai kuachilia. Unasema I surrender. Haufai kusurrender kazi ya Mungu. Hausurrender hata kazi ni unafanya kwa ofisi. Labda kwa hiyo ofisi ukiingia, kila mtu anakuangalia na macho mbaya, midomo yenye watu wanageuza nyuma yako, unahisi ni kana kwamba hapa sitakiwi. Ninataka kukuambia rafiki yangu, haufai kuachilia. Hizo ni vitu ambaye Mungu amezieka mbele ili wewe ukaweze kuinuliwa. We call it in English as stepping stones to your blessing. Hizo ni vitu tu ambazo zimekuja kukuzuia hapa mbele ili wewe uache kumtumikia Mungu. Tumikia Mungu kwa roho yako yote. Usiwache huduma, usiwache wokovu. Hey, Bwana amenitoroka, ninahangaika na watoto, renti imenishinda kulipa, kanisa pia imenikata. Ungekuwa na wasiwasi kama kuna mtu angekukataa. Na huyo mtu mwenye angekukataa ni pengine ni Mungu peke yake. Mungu angekukataa, basi hapo ninajua umefika mwisho. Lakini wanadamu wakikukataa na mkono wa Mungu bado uko hapo, ninakuambia endelea ndugu yangu, usiwache kazi ya mikono yako. Mungu anasema ataibariki. Usiwache mambo yako, ndoto yako haifai kukufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Farao akaanza kuwa watoto wa Israeli. Katika kitabu ya Kutoka mlango wa pili, mstari wa pili hadi wa nane. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu, na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyazi akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka
aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta, akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia, basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Waibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko jinsi tumesoma na umeweza kusikia ndugu yangu mwenye unanisikiliza, Biblia inasema huyu mama hangeweza kutulia na kuangalia mtoto wake akichukuliwa na Wafarisayo na watu wa Misri ili mtoto aende kuuawa. Akaamua kufanya uamuzi ule mgumu. Na Biblia inasema alipoweka pale, kwa sababu ni makusudi ya Mungu, alisababisha binti Farao aje aoge. Kuna vitu yenye Mungu anaenda kusababisha katika maisha yako. Biblia inasema kutoka katika maji bali ametupwa. Mungu anabeba mtoto kutoka katika mahali ametupwa, anamuingiza katika nyumba ya ufalme. Yule ambaye anaua watoto, na anaua watoto wa Waebrania, anaua watoto wa Israeli, huyo Mungu anasababisha huyo Mwisraeli mwenye unaua anakuja kuishi kwa nyumba yako. Angalia vile Mungu anafanya mambo yake. Haleluya. Hawa ndugu wa Yusufu hawakujua siku moja njaa itafika kule nyumbani, na wakafika mpaka ndoto ya Yusufu ikatimie, wakamuinamia Yusufu pamoja na baba yao. Haleluya. Pia binti Farao amefika katika hiyo hali, amebeba mtoto wa Israeli, ameingiza katika nyumba ya Misri ambaye ni baba yake ndo anaua. Chenye nanishangaza, mbona Farao hangeweza kufukuza pale? Maana makusudi ya Mungu haiwezi uliwa na mwanadamu. Makusudi ya Mungu haiwezi, hata awe ni mchawi mwenye alienda Zanzibar, ama awe ni mchawi alipanda ndege akasema anaenda Uganda. Kuna wale watu ambao tunasema kwa vijiji, hati ogopa huyo mtu akikuonesha kidole, hati yako na fimbo ingine. Makusudi ya Mungu haya ndio fimbo ya kutosha. Maana Biblia inasema Yesu ni mchungaji mwema. Kwa hivyo mchungaji lazima awe na fimbo. Hakuna mchungaji atachunga kondoo akose kuwa na fimbo. Hata hiyo fimbo ambayo unaziona ama hizo vidole, aliyeziumba vidole ni Mungu. Ana vidole kamilifu kushinda vidole ni wanadamu wanatuonesha. Haufai kuogopa. Farao aliua wana wa Israeli, lakini hangeweza kumuua Musa. Maana Musa alikuwa amechaguliwa. Musa alikuwa amepakwa. Musa nyota yake ilikuwa inaishi. Musa nyota yake haingeguswa kwa jina la Yesu Kristo. Tukizungumzia kuhusu Musa, kuna mtu pia anaitwa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipozaliwa, Biblia inasema Herode akasikia habari ya Yesu Kristo, na akaanza kuuliza, huyu ni mtoto wa aina gani? Huyu ni mtoto wa aina gani? Asira ikamshika kwa sababu mamajusi hawangerudi kumpatia ripoti. Na hivyo akaamua pia kuwaua watoto. Kwa sababu Yesu hakukuwa mtoto wa kawaida. Kwa sababu Yesu hakuwa tu mtoto mwenye anazaliwa katika hali tunajua. Herode hangeweza kumuua huyu Yesu. Watoto wako haijalishi ni aina gani, waweke katika chini ya damu ya Yesu. Maana Yesu tu ndo ako na damu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi Herode atamuka, habari amezikusanya kukuhusu, lakini wakati itakapotimia nataka kukugusa. Mungu mwenyewe, kwa sababu mkono wake uko pamoja nasi, hataweza kukugusa. Katika kitabu ya Isaya Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi ambao ukose kutubariki, ambao ushindwe kutulinda, ambao ushindwe kutubariki. Kwa hivyo haijalishi mikono gapi yanainuka kinyume na maisha yako. Hiyo ni njia moja Mungu anataka kukuinua. Labda haujakuwa mtu mwenye unaomba, labda haujakuwa mtu ambaye unamtafuta Mungu. Hata Mungu anaachilia hali zingine zifanyike ili wewe ukaanze kumtafuta Mungu. Biblia inaongelea kuhusu huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Hana. Mungu akaachilia Hana Penina aje katika maisha yake. Kama Penina hangekuja kwa maisha ya Hana, nina hakika leo hatungejua mtu mwenye anaitwa Samueli. Lakini kwa sababu Mungu aliachilia Penina ili
lakini kila mara atamuke mambo machafu. Kila mara amrushie Hana mambo makali. Kila mara amwambie Hana vile yeye anajaza choo. Vile yeye anajifanya na anapendwa. Mungu aliachilia Penina ili Hana aweze amtafute Mungu. Hata wewe hizi vitu mbaya unapitia, Mungu ameziachilia kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji ambaye umekuwa ukinisikia, haijalishi umekuwa ukipitia hali gani, haijalishi ni jambo gani limekuwa linakusumbua, ninataka tuamini, tuweze kuomba. Huyu Mungu ambaye alisimama na Yusufu, alisimama na Musa, alimtetea Hana. Huyu Mungu alimtetea Danieli, alimtetea Shadraka na Meshaka na Abednego. Huyu Mungu bado ni Mungu, hajabadilika. Katika hapo nyumbani kwako, ninaomba tu ukaweze kuinama, ukafunge macho yako tukiamini katika haya maombi kwamba Baba akaweze kukutana na maisha yako, akaanza kukutana na jambo ambalo unapitia ili kalete utukufu kwa jina lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakurudishia shukurani kwa ajili ya msikilizaji ambaye amekuwa akinisikiliza wakati huu. Baba, unajua jambo ambalo amekuwa kilipitia. Baba, ingilia ndani, maana katika hali ngumu wewe unajitukuza. Jitukuze ndani ya huyo msikilizaji, jitukuze ndani ya huyo mwenye anapitia hali ngumu, akiwa hospitalini, akiwa nyumbani, akiwa katika hali yoyote, hata kama ni kazini. Baba, ingilia ndani ili uweze kuleta utukufu kwa jina lako. Asante kwa kila jambo, maana umetusikia. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Sign out. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ambaye amekuwa akinisikiliza na umebarikiwa na hii ujumbe, ninaomba kama ungependa kunisikiliza zaidi ama kutaka tuweze kuunganika katika maombi, unaweza tumia nambari yangu ya simu 0725876712. Ninaitwa dada Lilian, ninasimamia katika maombezi katika kanisa la KG Adongosi, na Mungu aweze kuwabariki tena na hata abariki hii studio. Mungu aweze kuwabariki hadi wakati mwingine tutakapokutana.